Sawa. Kwanza game imekuwa nzuri. Baada ya kupoteza nadhani tulirudi na ukiangalia vile game imechezwa leo vijana wamejitahidi. Imekuwa ni game nzuri ya kuona na ukiangalia vile Goro walikuwa wanacheza tulikuwa najua vile wanacheza na tactically wachezaji wangu pia walicheza vizuri. Hadi refa alipoanza kuflash yellow cards hapo ndio tulianza kuona intention yake kuwa nzuri but baadaye unaona baada ya red card ndio wamepata mwanya kufunga. Coach katika mechi iliyopita ulisema unaenda kuresign lakini bado tunakuona hapa. Nini hasa ndio ilifanyika ili wewe utaweza kubaki kwa kazi yako? Nadhani nikisema kuresign lazima kuna mpangilio inafuatwa. Lazima kuna njia inafuatwa ndio kuna management hii team ina maofficials. So nikisema mimi natoa maoni yangu na naenda nawaelezea wao ndio wanaamua. So unasema walikataa designation letako? Sijasema hivyo nimejibu vile umeuliza. Unasema vipi coach? Nini ilifanyika haswa? Nadhani niulizeni kuhusu game. Niulize kuhusu game ndio imeleta hapa leo. Kuhusu hizo nyingine uliza management watawajibu. Coach kwa hivyo bado uko Shabana utakuwa unaendelea. Tunastahili kufanya zaidi kwa sababu ukiangalia kusema kweli leo kuna vile vijana walikuwa wanajitahidi na wameonyesha ujasiri na wameonyesha uwezo yenye walikuwa wanaona. Kama ukiangalia game tulikuwa tumeziba zile mwanya zile Gor Mahia walikuwa wanataka chezea upande nje upande ndani zile launching walikuwa zote tulikuwa tumeziba hadi mchezaji wetu akapunguzwa. So haijakuwa nzuri but tuna need kufanya nzuri zaidi ya vile tumefanya leo kusudi tusipunguzwe na pia nao either toke na ushindi ama tusishindwe. Naweza sema tu hakuna vile sorry. Naweza sema tu washabiki lazima tu hii ni timu yao na lazima wazidi kuiunga mkono, lazima waisupport vilivyo. Wao pia nao naamini wanaelewa mpira na wakiona vile wao vijana wanacheza inaonyesha dalili si mbaya. Na hivi karibuni vitu zitabadilika.